na mtu akafungulia redio. Lakini Jumatatu pia ni siku ambayo price huwa inafanya opening price ya weekly na daily kwa pamoja. Kwa hiyo price huwa inaenda katika long direction kwanza siku ya Jumatatu, ndipo inaenda katika good direction. Kivipi? Ni kwamba price huwa inafanya kutengeneza structures ambazo tutazitumia market makers siku ya inayofuata au usiku au jioni ya Jumatatu. Ni si, mimi naitem kama siku ya manipulation sokoni. Na mimi Jumatatu sijai trading. Yaani sipendi kutrade kabisa. Na ukikuta nimeingiza trade, sijapiga loti mzee, ni sasa sijaingia sokoni. Nimepiga loti ya 0.01, 0.02 fresh. Sasa hiyo sio loti mzee. Yaani naisabiaga sio siku ya kutrade. Siku yangu mimi ya kutrade ni Jumanne. Kwa nini Jumanne ni siku nzuri ya kutrade? Ni kwanza siku ambayo inakuwa na volatility. Volatility ambayo inakuwepo ni 120% hadi 150% ya volatility. It means kwamba ni siku ambayo inakuwa na volatility kubwa sana. Na pili ni siku ambayo inakuwa na visible structures au clear structures ambazo zimetengenezwa siku ya Jumatatu kwa ajili ya wewe ku take perfect entry. Umeona? Siku nyingine ya kutrade kwangu ni Jumatano ambayo inakuwa ina normal volatility, Alhamisi. Ijumaa sasa inakuwa ina high volatility ni kwa sababu cha kwanza ni weekly inafunga. Kwa hiyo weekly itabidi ifunge kwa kulinda defense line, sawa? Na ifunge either kwa kutoka kwenye ile of liquidity au kwenda kutengeneza new formation. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ndo maana kuna ma news ya ajabu nini, unakuta price imeenda ieleweki na volatility nyingi sana siku ya Ijumaa, ingawa inakuwa pia ni siku ya manipulation kwangu baby. Kutokana na news ambazo unaweza kukuta zimetokea alafu zimeenda against na wewe. Umeona? Kwa hiyo nilijenga hiyo sheria wakati niko mwenyewe najitafuta. Sio kwamba kuna mentor mimi amenifundisha kwamba hivi vitu. Kuna watu wengine sijui kama wanajua hivi vitu. Ila mimi nilipokaa nikajitafuta kipindi ambacho na struggle, nilijenga hizi sheria ambazo kwenye daftari ya means yaziandika kipindi hicho sikuziandika, ila kwa sababu hiyo nilikuwa natumia mwaka jana hadi mwanzoni mwaka huu, lakini jinsi venye nazidi kwenda develop na improve, kwa kuna vitu ambavyo nimemodify vingi sana nimemodify. Kwa hata ukija kuangalia katika portfolio yangu mimi, yani kuna vitu vingi sana nimemodify. So hiyo ni sheria ya kwanza, kujua siku gani una trade au kuingia sokoni. Hicho ndio kitu ambacho tunatofautiana na traders wengine. Blaza, yani ikifika tu Jumatatu wewe ushakulupuka na chat. Nikutia trade mzee. Utakuja kulambwa mtaji, utakuja kuamini. Kwa hiyo wazee, inabidi wewe kama wewe ujijengee sheria ambazo kwenye market tutakuwa na ziheshimu. Lakini kitu cha pili ambacho mimi huwa na consider au kitu gani ambacho kimenifanya kuwa discipline katika market na kuwa consistent, mimi mzee waga nafanya kitu kimoja. Najua kutofautisha kati ya swing trade na intraday trade. Kwa nini nakwambia hivyo? Mzee, unaweza kuona tafuta swing trade au trade ya hold, unaanzia vizuri monthly, sijui weekly nini, lakini data ambazo unakuja kukutana nazo huku hazikusupport wewe ku hold mzee, not clear kabisa. Ndakuja kuidefine hii katika okay. For example, nakuja kukupa mfano. Kama mtu ambaye anatafuta swing au
yani ukitaka swing yoyote unayoitafuta wewe, mzee, tumia weekly kama ndo constant siku zote. Wewe unataka swing term weekly ndo kama constant, yani hii weekly jinsi ilivyo, jinsi unavyoifanyaga 4 hour ndivyo uifanye hii weekly jinsi ilivyo. Kwa maana break structure hapo, kama unatarajia ije huku juu, amini hivyo hivyo mzee, tumia na daily katika potential za wiki. Yani ukishapata potential ya wiki, tumia daily qualify, subiri price iingie katika potential ya weekly, subiri price iingie. Ikishaingia katika potential ya weekly, ikishaingia namna hii, unajua nini cha kufanya mzee, ingawa ni za kusubiri sana setup za swing. Sasa mwingine unatoka for, unatoka weekly sawa, unakuja kuiangalia daily, unatumia time frame parallelism vizuri sawa, unakuja kuona structures namna hii zinakukonfuse sawa, unakuja for hour ndo usiseme sorry. Sasa kitu gani ambacho tunakuja kutofautiana ni kitu kimoja. Setup za swing ifanye wiki kuwa constant, kama umenipata. Setup za intraday, nisikize tena, setup za intraday hii ndio iwe constant. Sikilize vizuri, hii iwe constant. Lakini hii ikiwa constant katika potential area, njoo compare na 4 hour. Ukitaka kunifuatilia vizuri, angalia pair zote ambazo nimeingia leo, ziangalie zote, nimetumia kigezo gani. Mimi sijatumia weekly mzee, kasolo setup ambazo nimeswing gold, silver, nimetumia weekly. Ila setup zingine zote nimetumia daily for hour. Hizi ndo intraday. Swing ni weekly. Kidogo unaweza kukompare na monthly, lakini ni weekly sana sana. Hicho ndo kitu ambacho kinanitofautisha mimi na watu wengine, au mimi consistency yangu na watu wengine. Kwa sababu mimi nimebase katika vitu ambavyo unavifahamu na vinafanya kazi. Umeona? Lakini kitu kingine mzee, na respect sana kitu kinaitwa area of liquidity. Yaani ukiona market ime break structure katika constant namna hii, nimepata area of liquidity namna hii, price inavyopanda hapa, naweza nikapanda nayo, ninavyoshuka na shuka nayo. Kwa sababu ana respect sana ile of liquidity mzee. Either ni daily au weekly, huwa na respect sana. Na pili, kama na respect ile of liquidity, sheria yangu ambayo inafuata price iko sehemu gani? Inaingia, inatoka. Yani je, iko inaingia au inatoka? For example, ngone kupe mfano, kwa mfano mfano gani? GJ. Kwa nini GJ nimebuy? Kwa sababu hii ni area of liquidity. Na inaingia katika area of liquidity. Kwa kama inaingia kwenye area of liquidity, kitu gani ambacho nabidi nifanye? Si ndo day ile bwana. Na inaingia katika area of liquidity, kitu gani ambacho nabidi nifanye? Nakuja kuangalia price inafanya nini. Price ina maintain defense line. Nikija kuangalia na candlestick anatomy, price inafanya kitu gani? Nakuja kucompare na 4 hour, price imefanya kitu gani? Nakuja kupata area of liquidity ambayo itanipeleka juu, another one. Sawa.
lakini nikija compare sasa na hapa wanao wanakuja kuona this or the low ambayo ilisababisha breakout, that is why nitatumia hii low kuja kupata entry. Same as USDCHF. Kama hapo menipata, nimetumia sheria kama tatu. Nimetumia break of market structure ambayo imenipa visible area of liquidity. Nimetumia defense line pamoja na candlestick anatomy. Nimetumia time frame parallelism. Sawa. Nimejenga logic katika time frame parallelism na price sehemu ilipo. Ndipo nikapata entry. Hiyo ni sheria kwa hizo ni sheria ambazo huwa nazitumia katika intraday. Lakini ni kuongezea na maarifa, price ikiwa katika support and resistance, hichi kitu nakipigia kelele sana. Ila naona kama mnielewe. Price ikiwa katika support or resistance. Yeshimo mzee, na ikiwa ndani ya ile liquidity. Lakini kitu kingine nacho kuongezea leo ambacho watu wengi hamkijui. Nisikize kwa umakini nakupa hichi kitu. Kukitokea break of market structure namna hii, it means kwamba kama kuna break of market structure namna hii, hii loss ndio imesababisha break of market structure. Hapa huwa tunatumia kitu kinaitwa Fibonacci. Kwa nini tunatumia Fibonacci? Naweza kanipa majibu. Fibonacci ndio hiyo. Kwa nini nimetumia Fibonacci? Okay, kama mna majibu iko hivi. Fibonacci ni moja ya kitu ambacho tunakiita FTA. First troubles area. First troubles areas ni yale maeneo ambayo price ikifika inareact. Na katika Fibonacci kuna maeneo au kuna some point ambao price ikifika tunaamini kabisa retracement inakuwa imeishia hapo, inaanza impact. Na hayo maeneo mara nyingi ni 61% na 78%. Sasa katika area of liquidity yako, ushaitambua area of liquidity ukapima na Fibonacci namna hii, unakuja kuona katika hilo area ya 78 hapa kuna potential. Kwamba hii ndo area ambayo price una expect katika Fibonacci ije kutest iondoke. Sasa kama ukishapata hii area unakuja kuilefine this area. Ya 60 hadi 78 pale unakuja kuilefine chini kabisa. Ukija kuilefine unakuja kuilefine kwa kuja kuangalia je kuna kitu gani? Unakuja kuona kuna engineer liquidity hapo ndio inakuwa entry. Mwana same na USDCHF. Ukija kumwangalia huyu hapa USDCHF, sawa, wanawa ili eneo ambao alikuja ku break, sawa, ukija kutumia Fibonacci umeona hii area? Kwa nini nilibai mda ule mpaka ikaja kunitoa BE eneo hili hapa 61 68? That is why nikaweka na nili, lakini sikuona ka... That is why nikana naambia kabisa price nilibai pale ikaja kunitoa BE ya kwanza kwa sababu ya hiki kitu niliweka Fibonacci. Umeona? Kwa katika hii area hapa nikuja consider nikapata ile engineer liquidity. Lakini price ibidi ije huku chini kabisa then iende wapi? Juu. Lakini I was sure kwamba hii eneo ita hold price. Jamani tumeelewana au nimewapasua vichwa kidogo? Nimetumia simple concept. Naomba niulize kitu kidogo hapo. Ndiyo. Kama intraday, intraday. Mm. Price ime break kwenye structure H4 ila day ile haija break. Na achana nayo kabisa, sio? Hapana.
nisikilize. Mm. Kwa mfano hapa. Simona hii kitu. Mm. Price imefanya breakout hapo. Imefanya breakout hapa. It means kabisa tumepata ile of liquidity ambayo ni hapa ndani, si ndio? Hapa ndani price inabidi ije hapa ndani. Mm. Price iko eneo gani? Iko eneo hili hapa. Sasa ukija kutaka kujenga logics hapa, iko eneo hili hapa. Je, price inafanya kitu gani? Unakuja kutumia labda defense line, unakuja kuona okay price na defend this line. Then candlestick anatomy unakuja kumaki hapo. Ukija kumaki hapo unakuja compare na fuawa kwamba hiyo hapo umeweka kama potential. Ukija compare na fuawa unakuja kuangalia fuawa amefanya kitu gani. Sawa? Kama fuawa bado hajakupa good area of liquidity, maana yake leo alikuwepo ni eneo hili hapa, alikuwa hapa. Hapa alikuwa sio visible kwa sababu alikuwa bado haja claim point hapo. Kwa kama hapo alikuwa bado sio visible, yes, unaweza karudi wanao kuja kulifine ile eneo, umeona? Ukija kulifine unakuja kuona price itengeneza low hapa, kenda kutengeneza high, low, high, akaja kuvunja. Afu tena akaja kuvunja juu baada ya kufanya exhaustion. Hivyo kuja kuvunja hapa it means kabisa hivyo rudi ndani hapa ili kuonyesha move ya kuelekea juu. Sasa ukija kuiangalia hapa eneo hili hapa hii price. Sawa, unakuja kuona hapa price iko na fill liquidities. Kwa hii ndio ilikuwa same potential kwa ajili ya yoku take nini trade. Kwa hiyo hapa wewe ndio ungekuja kumark na ukuja kuweka Fibonacci yako kama potential area kuja kuangalia price itarudi wapi. Lakini wewe umeconsider daily kama constant. Umeona? For hour imetumika ku describe your area of liquidity au potential area ambayo unaweza kufanya continuation ya kuelekea kwenye area of liquidity. Umeona? Asante. Kwa daily na four hour vinakusaidia wewe kupata intraday. Lakini consider daily kama constant kuongoza daily. Four hour inakuja kusaidia daily. Umeona? Okay. Ndio maana watu wengi wanapenda kutumia time frame coordination na wanachapwa stop loss vibaya mno. Kwa sababu they don't know how to align structures. Hawajui kucombine structures. That is why kuna umuhimu wa kutumia time frame parallelism. Umeona mzee? Yaani mimi mpaka nakuja kuitengeneza theory ya time frame parallelism ya namna hii mzee, ya kualign structures, si kitoto mzee. Maana najua umuhimu wake. Na swali la uliza kwenye Euro CHF na Euro CHF. Euro CHF. Euro CHF huyo hapa mzee. Yeah, hapa mwangalia daily hapa alikuwa alishift huku akaja ame break structure hapa. Kwa hiyo tukawa tunategemea aingie ndani ya hii area. Yeah. Then kwa kutumia time frame parallelism hapo. Kwanza nilikuwa natarajia time nani iingie ndani huku hii price, lakini nikawa naona kama hapa hizi liquidities zilikuwa zimechukuliwa, afu kulikuwa na hizi long wicks hapa, nikategemea kwamba lazima hapa kutakuwa na liquidity, nikaenda for hour. Mm. Tunde for hour. Ni for hour hapa nikaona kuna structure yendo jani. Na structure hapa ilikuwa kuna low high hapa, low high, nika consider hii structure kama area yangu ya liquidity ya kuchukulia hii entry. Sijui kama nilikuwa sahihi, maana niliweka entry yangu hapa kwenye hii ni fade over, so ilikuja ikachukuliwa imeenda chini then naona inapandisha juu. Sijui nilikosea wapi hapo au unaongelea hiyo coordination iliyofanya hapo ya hiyo daily na kwa kwamba daily ilikuwa inapanda nikashuka kwa nikaona hiyo structure. Yeah, of course uko sahihi. Sawa, uko sahihi kwa sababu hapa tutakuja kupima na fibo. Unakuja kuona 78 ni hiyo area yako. 61 hadi 78 pale. Hiyo ndio area potential, sawa? Ya ku consider kwamba price ingie eneo hilo hapo, sawa? Yeah. Ile eneo hapa ndipo ishuke wapi? Ishuke chini. Sawa. Lakini sawa, price inabidi ingie hapo. Lakini wewe utaacha price mpaka ifike hapo ndio isubiri mzee? Ushajua potential area price inabidi ije huko kwamba price ime break inabidi ingie ndani. Utaacha mpaka hizi pips ngapi uziache? Hizi pips sijui imetembea pips. Ah no. No, hizo unapanda nazo. Lakini sasa nikaona ongelea hiyo kwamba maana niko hapo nimeiona hiyo inayopanda, like ungeweza kutrade
kubali hapo, lakini sasa hii turnover ya hapa sasa kwamba tuendelee na hiyo trend ya kushuka chini ndio nilikuwa naitafuta hapo. Okay. Sawa. Yeah. Ila hii pea mzee da, mimi sikushauri kabisa. Pipsi 140 siku tatu. Mchezo siwezi. Pipsi 100 siwezi mchezo. Katika pea ambazo sijaizi trade, yani na sitaki kuja kuzitrade ni hizi. Kuna Euro CHF, Euro CAD. Afadhali Euro Audi kidogo. Euro Audi anatembea pips na Euro NSD kidogo anatembea pips, ila Euro CAD na Euro CHF mzee kutoboa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo yeah, of course hii itakuwa ni potential area, na kama ulivyosema ilikuwa ni potential area, na pia hapo ungepata trade ambayo ilikuwa visible sana hapa, ilikuwa ni potential area. So tunasubiri kwamba price ingie hapo, huja kudefine hii, huja compare na wanao. Sawa. Unakuja kuona price ishaingia hapo. Alafu kitu kingine sasa hapo. Sasa mimi nilivyo niliconsider this and the ship area tuseme ni kwa resistance. Okay. Ilikuwa support. Yeah. My right, kwa sababu mimi entry yangu niliweka hapo. Na iligusa kweli, ila ikashuka inapanda tena. Ni consider that area zile. Hapana. Ukishapata sababu imegusa sana. Ukishapata ile of liquidity mzee usitumie hicho. Tubia fibo. Kwa sasa hivi jaribu kutumia fibo. Fanya mazoezi na fibo. Angalia area between hii hapa. Price itakuja. In the area between. Hizi ni FTA. Kuna order block, kuna fibo, kuna supply and demand. Tutakuja kuelekezana, ila kwa sasa hivi nawapa tu unyama mdogo mdogo mtakuja kukua. Mimi sitaki kuwalimbikiza unyama. Yaani kitu ambacho mimi sitaki. Kwa mfano nisikilize. Oh, bas. Nisikilize. Kitu ambacho mimi sitaki spendi ile kwamba kila siku tunapiga zoom kila siku mpaka tunamaliza kozi. Mzee utachanganyikiwa na utaelewa na utachoma account mpaka unakufa. Kwa sababu gani? Mimi napenda nikupe ujuzi fulani ufanyie kazi zaidi ya wiki au wiki mbili. Ukishauelewa nitakupa kitu kingine. Kidogo kidogo. Ili ubongo wako uzoee kile kitu. Hata nikija kukupa kitu kingine utachanganyikiwa. Ila nikikumbikizia madini yote mzee, utapasuka kichwa. Kwa mfano hapa, kwa mfano nakupa mfano mzuri. Kuna baadhi ya vitu Prio siku ile alivimwaga hapa, siri nyingi alizimwaga. Ila nikimuuliza hata mmoja hapa sasa hivi, unakumbuka vichache? Sasa ni kitu gani ambacho nakuja kupata concept ni kwamba ubongo wa mwanadamu unakalili kitu kimoja baada ya kingine kwa hatua na discipline mzee. Kwa mfano sasa hivi nimekupa huu juzi hapa. Ni mdogo, unaweza kuona mdogo lakini utakusaidia. Utakusaidia mdogo mdogo, siku nyingine nitakuja kukupa kitu kingine kipya kitakusaidia. Lakini hivyo vitu kuja kukombaini mwisho wa siku ndani ya miezi miwili mitatu unakuja kuona ni bonge la information, ni information nyingi ambazo umezikusanya na umezimaster. Mbona? Kwa sasa hivi ndugu zangu, mkishapata elo fulani namna hiyo, tumia fibo. Angalia potential yake. Fibo itakusaidia kwamba price itabidi ije sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu unaanza kuifine na nini? Sio kama unipata. Jamani mmenipata? Ndio. Kaka Magai unanipata? Kaka. Okay, sawa. Hicho ni kitu ambacho nimekigusia, lakini mada ambayo mimi nataka mielewe ni psychology wazee. Kitu gani kingine ambacho mimi nakiona kwenu ni kitu ambacho kinaitwa yani greed and too fear, yani excessive fear and greed, mnashindwa kuzibalance. Setup umeiona kali, unaweza ukaona tamaa sana ya kuiwaia au unaiogopa hiyo kitu na wafesi.
ukatae usikatae, lakini najua na face. Unaiona setup hapa imefika hapa. Labda basi ni seri kwa sababu iko kwenye flip. Unajua kwa sababu gani hizo logics zinakujaga? Yani unakuta, yani umeacha kufikiria, yani umeacha logics, unaanza kuendeshwa na feelings. Huku ukiamini unaendeshwa na logics. Umepata ile of liquidity namna hii kwamba price inabidi inge level hii. Then unakutana na flip namna hii, unakutana na engineer liquidity, unakutana na hii potential hapa. Price inafika hapa unatetemeka, nusu kujikojolea. Inafika hapa unatetemeka, nusu kujikojolea. Au unakuta inafika hapa unachapa trade na kuzaba. Unafika hapa inakuzaba, inafika hapa inakuzaba. Kwa nini? Hivi nani anaweza kanipa sababu? Nani anaweza kanipa sababu? Au hiki kitu hakiwatokei? Kinatokea sana. Na mimi naona kwa sababu kubwa inakuwa ni ile mtu kuwa aggressive, yani unakuwa aggressive yani na hiyo pay off kingine ni kutokujiamini na kitu unachoenda na maamuzi unayoenda kuyafanya. Yaani maamuzi yako unayoenda kuyafanya yanakuwa yanapingana na uhalisia. Au yanakuwa yanashalibia. Yaani maamuzi yako wrong. Ila uhalisia wewe unataka sababu lazimishi. Unakuta uhalisia uko sahihi, maamuzi yanakuwa yako wrong. Yaani inakuwa vija balance hiyo vitu. Kwa hiyo lazima tu unakuwa unafanya hicho kitu. Ndio wengi na affect sana. Kwa psychology yenyewe. Okay. Sawa, inakupa tu simple explanation. Wa kaka, stop loss bado napigwa sana kaka. Kaka, bado nikipata trade naogopa kuingia. Kwa nini? Ni kwa sababu moja. Mzee, kwanza wewe yani logic zako not strong cha kwanza. Sawa? Yani ile of liquidity ambayo umeipata haujaitengenezea strong logics. Yani ni mvivu wa kufikiri. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, uvivu wa kufikiri unatokana na kwamba wewe una sheria. Unajua madude, unajua unaanza na hiki na kitu fulani na kitu fulani, najua moja, najua entry fulani, open break, fail this, be camouflage, sijui nini. Madude mengi unajua. Ila sasa ukifika katika area of liquidity uwezi kuvitumia. Kwa sababu gani? Una sheria. Ujui ukitoka kitu fulani, unafuata kitu fulani, unamalizia kitu fulani. Kwa mfano mimi hapa, nimepata yellow fluidity. Huyu jamaa ningemchapa chini juu. Huyo. Ila huyu jamaa sawa, huyu jamaa ningemchapa hapa chini, ningeshuka naye, hapa juu ningepanda naye. Ila yeye anaweza kaja kuifumua hapa juu. Na utakuja kuamini. Okay. Price ilivunja structure. Na mekuja around area hiyo hapo, 70 na 78. Hapo price imetua, imetembea juu. It means kwamba price hapa, price inaweza kukupiga mwingi kuelekea juu, kwa sababu price pia ilifanya breakout huku na kaendelea juu. Hapa hajafanya shift. Hakuna sehemu ambayo amefanya shift, kwa sababu hapa pia amefail kuja ku close below. Umeona? Kwa hapa hajafanya shift yoyote. Bwana mkubwa anaweza kaupiga mwingi kuelekea juu sana tu. Umeona? Ukitaka kujua hilo unaweza kuja kupata comparison ya huku. Mbona wiki jinsi hapo kwa clear? Ame break structure hapa tu fresh, karudi ndani, anaupiga mwiko kuelekea juu. Wala. Umenipata hapo Alda? Nimekupata.
Usisumbuke mzee. Yaani kitu cha kwanza, yaani kitu cha kwanza si tunajua kabisa ni basi, ushaipata basi. Yaani kitu cha kwanza basi inakuwa vile vile kawaida mzee. Unapo sasa kuja katika kupata trade, it means kabisa unajua basi. Sasa katika kupata trade unachagua time frame gani? Yaani basi. Ukishapata basi wazee, ukajua hii ni bullish au bearish. Basi haikufanyi wewe uanze sijui kupapalika kwamba price itakuja hapa itaenda pale, no. Basi nakufanya wewe ujue price inatoka same flani inaenda same flani. Kwa hiyo mimi kama ni intraday nitatumia structure labda za daily au 4 hour ambazo ziko visible kwa sasa hivi. Sawa? Maana najua long term movement itakuwa wapi na short term movement itakuwa wapi. Kwa hiyo nitatumia hizo structure ili kuja kupata nini? Trade. Umeona? Well, it's simple as it. Sana. Nilikuwa nazungumzia sheria. Wazee hamna sheria. Yaani huja kuona hamna sheria. Mnajua basi mnatuma setup fresh lakini through my research hamna sheria. Au kuna mtu ana sheria? Ananiambia hapa mimi na sheria 1 2 3. Au mna analyze kwa kutumia kichwa. Hamna mtu mwenye sheria. Ah bwana. Au kuna mtu hapa na portfolio? Kuna mtu ana portfolio hapa aliyoandika kwamba wiki nimechukua pair fulani zimelani pips kadhaa na nimefanikiwa kuingiza pips kadhaa. Kuna mtu ana portfolio? Na nizungumzia katika ile video ya risk tulio duration. Amna portfolio. This is business my brothers. Okay, take lightly, itakuwa light hivyo hivyo. Sawa. Okay, take heavy kama business unaijali itakuwa heavy. Itengeneze utaratibu, jiweke sheria ambazo zitakuguide, ndipo consistent utaipata. Kuna maumivu, kuna kazi, kuna yaani kuna kazi sana kuifuata sheria. Ila ndio inayokuweka katika msingi mzuri. Nitamani sana nitume sheria yangu ila nikasema hapa mzee nitajimaliza. Nitamaliza na nyie kwa sababu mtakuwa dependent sana. Ila mimi tu mwanangu. Ila kinaya. Amna. Siwezi nikatumia. Kwa sababu nyie mkishindwa kuandaa ya kwenu kama ya kwenu. Mtategemea kwangu alafu ikija kuweka vibaya mtashangaa, ila sasa mimi nataka mtengeneze wenyewe. Wazee, trade inahitaji discipline na sheria. Nimewapa mfano mdogo wa intraday the way ninavyoifanya. Nimewapa na special tool ambayo naitumia Fibonacci. Lakini siitumii Fibonacci eti tu kwa sababu ni Fibonacci kama trend line, hapana. Jinsi ninavyotumia hapana. Inajenga logic katika area yangu of liquidity, inaongeza confidence. That is why naitumia. Sio kama nilipata wazee. Sasa nakusoma. Nani amenisoma? Nani amenipata? Yani kama sieleweki hivi anda. Naeleweka boss. Yani unajua hii nikwambie kitu. Yani kitu tungepata pata live examples kadhaa. Hata kama sio leo. Ingesaidia sana kushindilia hizo concept hizo kwa live examples za kwenye market. Sisi kuna vitu vinaweza kuondoka. Okay, sawa. Kwa leo
Naomba niishie hapa, ila kama utakuwa umecatch kitu kishike sawa sawa, ila kama nitakuwa nimepotezea muda it's okay pia, ila I hope kwamba mimi nimetoa kitu ambacho kidogo kinaweza kuwa useful. Kama kesho tutaendelea, tutakuja kuangalia namna gani tunaweza tukaandaa hizo sheria sawa. Na tutaanza swing out au intraday, tutaandaa kama kesho nitapata muda tutapiga. Ila kama kuna idea yoyote naona tunaweza minute itume kwa group, nitakuepo nitaisikiliza. Kama kuna mtu ana idea au kama mtu kuna mtu ameelewa kitu ataelekeza wenzie, kama mtu yani suggestion yote nitume kwenye group. Sasa sio unakaa kimya, tuma kwenye group kule, nitajibu. Kama una swali uliza, nitakujibu pia kule. Sasa hivi tunaweza minute hapo, so I think sasa tutamia kwenye group. I think kama tutaonana usiku mwema.